courtesy of the bodyguard, each and every person in the house, uko when you waiter, when you bodyguard, when you bora kuna kitu yote inapumua. As long as unapumua, come for one bottle ini. Iko wewe ulinua Delmont. Tumeshukuru sana bosi. Tumesema ni asanti sana. Sisi kama vijana ambao tunashindana na yeye tumeshukuru. Sisi ndio tunamwangalia. Akirudi kwa nyumba saa 5 usiku tunakuwa tumeshinda na yeye tunamwangalia. Ni msichana mzuri. Wewe aje tukuje hapa. Huyu ni msichana mzuri sana. Apart from kuchora tattoo, you kizeka itakaa dudu. So, tumeshukuru sana. That is amazing. Huyu anakaa mzazi mwenye hata yeye ataleta dawa kwetu. So, each and every person just come for one bottle of beer. Courtesy of Baba Harriet, because Harriet is celebrating her birthday tonight. Sikio. So, yako wapi? Amekataa, amesema yeye pesa ionekanangi ovyo, amesema yeye. Sasa yeye atatulia tu. Pia wasichana wadogo wadogo wasianze kumezea, ukuwe na mama wa kambo mwenye tena kwa na miaka ndogo kukuliko. Sikio, ama unataka mama. So, thank you so much, sir. So, each and every person, mkujie pombe, mmenunuliwa, kila mtu, ikuwe ni mtu wa light, cameraman, kila mtu, everybody. Na ndio uone si mchezo, cheki bosi, shika. Oya, uwe uko TikTok, chukua hiyo nyanya. Presenter ali, uwe ni Muislamu, shika. Utauzia Steve Boy. Ya Steve-o hapo. Steve-o. Aya, so siya kupeana everybody to come na usikuje mara mbili. There is each bottle for everybody in the house. Sound. Courtesy of the director Quiver ambaye ni Baba Harriet. We kumo na kuna rich kid na ujai kukwambia. Yeah. We Harriet tunakuwa rich kid na ujai tuambia, tunateseka tu na wewe. DJ.